Ni chukue nafasi hii hapa kuwashukuru wote familia ya Double Updates kwa kazi nzuri ambayo tunaendelea kumfanyia mzee Pascal. Pascal anatoka Nyando, Kisumu, miongoni mwa sehemu ambazo ziliathirika pakubwa na mvua ambayo ilishuhudiwa hapo nyuma. Tumejenga mpaka sasa hivi tumefika hapa, lakini hatujafanikiwa kutengeneza ukuta kwa sababu hatujapata hela za kwenye kununua fitos. Fitos zinatakikana hapa and tunahitaji kama 3,500, alafu 500 ya kutransport. Inamaanisha tunahitaji kama 4,000 hapo. Alafu pia milango, sio milango lakini mlango. Tunadaiwa mlango moja. Sasa tukifanikiwa kupata mlango na hizo fitos na dirisha moja au mbili kama itawezekana, mimi naamini tutafanikisha hii hapa. Kwa hiyo tunahitaji kama 15,000 tuimalize shughuli hii hapa ya mzee Pascal, and I'm very sure hii hapa itawezekana kwa sababu tumefanikisha sehemu nzito na kubwa zaidi tumefanikisha. Kwa hiyo tukipata 15,000 I hope tutaimaliza, and I'm very sure tutaimaliza. So kama umeguswa na hii hapa na unatamani kuona mzee Pascal nyumba yake imeisha, bado tunafanya contribution, tunatoa kidogo chetu ambacho tunaweza kufanikiwa. Hata kama ni 50, tunafanya 50 bob challenge kama tunaweza kufanikiwa. Let's do it ili mzee Pascal naye nyumba yake ikamilike. Afu baadaye nitamtembelea, by the way, tutafanyia ka shopping kadogo, and I'm very sure hii hapa tutaimaliza vizuri. So kindly guys, tufanikishe hii hapa ili tuimalize. Asanteni. Kwa wapenda soka, hongera kwa Manchester City kwa kuibeba kombe la ligi kuu kule Uingereza, lakini pia pole kwa the Gunners. Arsenal walipambana sana mwaka huu, lakini pia vile vile asante kwa wachezaji wa Chelsea bwana, tumefanikiwa, mimi nashabikia Chelsea, tumefanikiwa kupata nafasi ya sita. Kwa hiyo next season ipo, si ndio? EPL imeisha, najua weekend zitakuwa zinaboa sana mtazamaji wangu, lakini haina noma. Sasa kupitia ulimwengu wa siasa, utaniruhusu ni kupeleke Nyeri leo hii, ambapo Rigathi Gachagua alimjibu William Samoei Ruto, lakini indirectly kupitia mtu mwingine ambaye ni Kahiga, ambaye ndo gavana wa Nyeri. Kumbuka kwamba Nyeri ndo nyumbani kwake Rigathi Gachagua, kwa hiyo kule anapata support. Ni kitu ambacho mimi hakija ni shangaza vile, lakini kikubwa ni kwamba wananchi walitaka kujua tu iwapo kuna kitu kibaya kilikuwa kinaendelea kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, na ukweli ambao haupingiki ni kwamba kuna kitu ni kama hakijaenda vizuri. Mutai Kahiga anasema kwamba kama mbaya mbaya, speech yake inaenda viral, I think video inaenda viral sana, akisema kwamba jamani kama mbaya mbaya. Lakini vita hii bado, narudia, jana niliwaambia kwamba itakuwa vigumu sana kwa upande wa Rigathi Gachagua kuishinda, and hata counter attack ambao amepiga leo counter attack ambao amepiga leo mchezaji Rigathi Gachagua, niamini bado hawezi akafikisha sehemu ambapo tunaweza kusema kwamba wao anampa stress William Samoei Ruto na vitu kama hivyo. I think watu wanatamani kusikiliza kitu kipi ambacho alikizungumza Mutai. Ni Mutai ama Kihika ni gavana wa Nakuru, huyu anaitwa Kahiga, si ndio? Yes, gavana wa Nyeri. So alikuwa na haya ya kuzungumza. Na huu mkutano ni mkutano wa maana kuliko Limuru tatu. Niseme wazi, mheshimiwa Charalgei, panapo moshi pana moto. Na ni vizuri tuseme hapa, nikiwa nimesimama hapa, kwamba sisi katika mlima huu, hasa kuanzia Meru kwenda na kuzunguka huu mlima wote, tuliondoka asubuhi na mapema tukaichagua serikali ya William Samoei Ruto na mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tuliweza kuwachagua, mnakumbuka kulikuwa na vita kubwa kabisa, lakini tuliamua tutawachagua wale wawili wakiwa wameshikana, Wakikuyu wanasema takekuwa na ke. Kitu kimoja ningetaka taifa hili lisikilize. Mimi huwa siongei sana, lakini nikiongea ninaomba wanisikilize. Na wanisikilize vizuri. Hii serikali ilikuwa ya machozi, ilikuwa ya kilio, ilikuwa ya watu wengine kuwekwa jela,
ilikuwa kukosewa heshima, na ilibidi sisi kama taifa, sisi kama jamii, tuangalie mtoto wetu, tumuambie mtoto wetu ondoka enda kando, tumempata mwingine hapa ambaye wewe unaendelea kumnyanyasa. Na ni vizuri tuseme hapa, rais wetu aliye rais sasa, akiwa deputy president, alifanyiwa mambo ambao tunasema ni ya unyama. He was, alikosewa heshima, akanyimwa magari, akanyimwa mambo mengi. Na sisi tukaona kama Wakikuyu, kama mlima, tukasema huyu ndiye alisimama na mtoto wetu. Na imefika wakati wake, tumemfanyia madharau na mambo haya na kumdhihaki. Sisi kama jamii, tukasema, tumekataa na tunamchagua. Ni kweli ama si kweli? Ni kuwa kana tikuwa. Tulifanya hivyo. Basi nikisimama hapa katika kanisa, we will not allow our son to go through that. At all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, alingangania. Na hicho kiti kura tulizozipiga, ndizo zilimupa deputy president. And he is not a deputy president by default. Ni mpango wetu, na yeye ndiye ameshikilia mlima. So, ningetaka nitangaze nikiwa hapa kwa kanisa. Madharau yoyote kwa Rigathi Gachagua ni madharau ya mlima. Kweli uongo. Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa. Kweli uongo. As many as of that opinion say aye. The ayes have it. Let it go down and let it be recorded that we do not want to walk that way again. We stood, we fought, we are together and we pray. Wale ambao wanajaribu, because we know them, wale wanajaribu kuleta bad blood between the president and the deputy president, ambao wameandamana vizuri, we are warning you. Kulikuwa watu kama nyinyi ambao tuliita tokonia, neguo kana tiguo. We called them collaborators during the Mau Mau, ambao wanakuja kuingia na kukoroga na kukoroga. Alafu baadaye akazungumza mzee mzima Rigathi Gachagua na aka play cool kabisa, kwa sababu kwa upande wake anasema alikuwa anatembea tembea akitafuta ni aje watu wanakaa vipi kule mlima Kenya, swala la pombe watu wameiacha hawajaiacha, lakini akasema kulienda vizuri sana. I think nitakupa clip yake, lakini kwa dakika fupi. Alishagundua watu wapendagi kusikiliza Rigathi akiongea, lakini kuna namna alikuwa anajaribu kujitetea, you know, kutaka watu pia, you know, tension. Kama alituliza hivi tension ambayo ilikuwa inaendelea, kwamba labda kuna utofauti ambao unaendelea kati yake na William Samoei Ruto. Lakini cha ajabu ni kwamba hakuizungumzia Limuru 3. Siku hizi anasahau sana, ama au kitu kipi ambacho mabadiliko yamepatikana au yametokea tena? Hakuzungumza kabisa kuhusu Limuru 3. And I remember sehemu ambapo nilianza kuona mabadiliko ilikuwa ni ile siku ambayo alikuwa Embu. Yes, alikuwa Embu na kina wa Cecil wa nani yule? Cecil somebody, jina lake la pili kama linanipotelea kidogo, huyo gavana wa Embu. Wakati ambapo Raila, kama siku mbili zilizopita, Raila alifika Madare na alizungumzia timu ya William Samoei Ruto, ikawa anasema si nitakataka. Mnakumbuka ile clip Raila akisema si nitakataka hiyo? Hakuizungumzia hiyo, and I was like, Rigiji, kwani umebadilika tena? Ni shida iko wapi? Umeelewa? Ndio baadaye akaanza kusema kwamba ana support Limuru 3 na mambo kama hayo, lakini shida ilitokea wakati ambapo wale walipanga bila yeye kufahamishwa, wakati yeye ndo alikuwa anaamini kabisa ndo kiongozi kubwa kutoka wapi? Kutoka Mlima Kenya. I think tunataka kumsikiliza hata kwa the sekunde chache tu, alafu ndo nionyeshe namna ambavyo save hii game itakavyoisha, lakini pia vile vile ni kwa nini itakuwa vigumu kwa Rigathi Gachagua hata kwenye counter attack yake kupata bao. Itakuwa ni vigumu, hapiti kabisa. I think watu wanatakiwa kuisikiliza hii hapa, ndo tuendelee. Mambo ya pombe, hiyo vita hatuwezi kuachana naye. Najua hii watu wenye kuuza hii pombe ya kuwa watu walikuwa nasema ati watu wanafanyanga tu namna hiyo wiki mbili wanawacha. Hivi itaendelea mwaka huu 2024, 2025, 2026, 2027, mkituongezea barua itaendelea mpaka 28.
we must deal with this problem conclusively, because na mimi nataka nimpongeze rais kwa sababu nilipoenda kwake nikamketisha na nikamjulisha ile shida iko Kenya na hasa hapo kwa mlima Kenya. Alikubaliana na mimi ya kwamba hatuwezi kubalia vijana wetu wamalizike, na hakuna boma haina shida. Kweli ya mauongo? Hii shida ilikuwa kubwa. Again, I'm very happy. Mimi sasa nimetembea hapa, nimekuwa area hii wiki. Natoka tu na kapro box kasienta bila kuonekana, nakuta vijana wasafi. Nakuta wanawake wanafurahi. Nakuta kila mtu wako mzuri. I am very happy. Hata nimeanza kuona wamama, naona wameanza kunona. Wengine wanaweka kifurana kubwa. Na tunajua hiyo ni kusema nini. Nijaribu kuplay cool Mr. Rigiji, lakini mtai I think Kahiga alishatuambia, alishatuonyesha picha ya kitu ambacho kinaendelea mtazamaji wangu. So hii counter attack ambayo aliifanya Rigathi Gachagua, nataka nikuonyeshe namna ambavyo bado haijakuwa na nguvu kivile, haijamtikisa William Samoei. Unajua vitu kama hivi vinatakikana bwana, kilipuka kule sehemu nyingine Rigathi Gachagua inakuwa ni kubwa, and sababu ya kwanza, the reason why counter hii hapa kidogo ni very soft na haimpi stress William Samoei Ruto, alifanya nyumbani. Umeelewa eh? Alifanya nyumbani, ushasiku alikuwa na viongozi wengi sana ambao pia wanatoka kule kule Nyeri, wabunge fulani wa UDA kutoka kule Nyeri lakini na maeneo mengine, lakini hawakuwa wengi vile. Naweza nikasema hivyo, hawakuwa wengi vile. But cha kwanza ambacho nili notice ni kwamba Gachagua bado hana wanajeshi. Hana wachezaji wa kumpigia counter ili amfunge William Samoei Ruto. Ndio kitu ambacho nimegundua, kwa sababu vita hii hapa inalingana na numbers ambazo unazo. Kama huna numbers, sidhani kama unaweza ukampiga William Samoei Ruto. Na inabidi tumwambie Rigathi Gachagua ukweli. Kama huna numbers, kumpiga William Samoei Ruto itakuwa ni ndoto tu ya mchana. And wanajeshi ambao anategemea au ambao wangemsaidia kumpiga William Samoei Ruto ndo kabisa wameshikana na William Samoei Ruto. Na nataka nikwambie, Ruto ni mjanja. Anajua vizuri kuna watu hapa nikiwaachilia nimeisha hapa mlima Kenya. So lazima nitembee nao. Gachagua anaweza akaongea, anaweza kafanya nini, anaweza kafanya nini, lakini mwisho siku, trust me, lazima kuna watu lazima niweke vizuri, na nikishaweka vizuri jamaa atakosa hiyo team, na akikosa team mimi nitakuwa nimewin. So automatic, kitu ambacho alikuwa anajaribu kufanya au information, ndio taarifa tumeipokea, na hata Ruto mwenyewe ameipokea. Kahiga alipitisha vizuri sana ile taarifa, na tukaelewa kwamba kuna kama vitu ambavyo vinaendelea vibaya, na kuna mtu ni kama hamtaki vizuri Rigathi Gachagua. Lakini you know, hana hiyo team ambayo inaweza kumtikisa William Samoei Ruto. Number 2, inabidi tumkumbushe Rigathi Gachagua na kina Kahiga kwamba mlima inateswa. Kuna kikauli fulani, hii kauli I think waliitumia mwaka 2022. Kuna kauli fulani kwamba mtoto wetu anahangaishwa. Mtoto wetu anahangaishwa. Diuno mtoto wetu anahangaishwa inafanya kazi tu kama kuna watoto wengine kutoka huko mlima Kenya ambao wana complain kuhusu huyo mtoto wao. Lakini sasa huyu ni Rigathi Gachagua, Kahiga ndo ana complain. Sasa angalia wanaomsaidia ku complain watu wangapi. No, that's the, hapa game inapigwa in, yani ina depend na numbers ambazo zipo. Hii game sio eti kwamba ujitokeze tu eti mtoto wetu anapigwa. Sasa mtoto wetu anapigwa ni Kahiga anasema, na Rigathi amesimama hapa. Ukiangalia upande ule mwingine unaona kina Kichungwa, kina Nyoro, kina nani, wote wanamsupport nani? Wanamsupport William Samoei Ruto. Sasa unashindwa kuelewa hii hapa mtashinda vipi? Hiyo kauli itatikisa vipi mlima Kenya? Itaingia vipi mlima Kenya? Ukiniambia eti ni mtu mmoja anaona mtu, yani ni mtu mmoja anaona Gachagua anateswa. Tunataka vichwa, yani magavana kama 6 wamejitokeza na watu wamefanya press na wamesema kwamba bwana mnamhangaisha Rigathi Gachagua. Hapo sasa kidogo vitu vitakuwa vimebadilika. Lakini inabidi mumwambieni Rigathi Gachagua ukweli. Kauli amna, sasa asifikirie kwamba, na hii anatakiwa kuweka kwenye akili, asifikirie kwamba eti wakianza kusema eti mtoto wetu akihangaishwa mlima inahangaishwa, na sisi tulikusaidia tulikupea na nini, itafanya kazi wakiwa watu wawili. Kuna timu ambao wakishikana nayo, unless labda watengeneze timu nyingine mpya,
But hawa MCAs, you know, MCAs wa Nyeri, sawa, at the end of the day watamsaidia Rigathi Gachagua kwa sababu ndo mtu wa kwao. Lakini ukweli ambao upo ni kwamba itakuwa vigumu sana. Itakuwa vigumu sana kwa nani? Itakuwa vigumu sana kwa Rigathi Gachagua kupenya kupitia labda viongozi kutoka Nyeri. Angekuwa anaifanya sehemu nyingine na viongozi wamekuja hivi UDA, wabunge kama 62 fulani wamekaa sehemu anaongelelea na wanamsupport. Kila mtu anasimama anamsupport, kila mtu anasimama anaongelea hiyo issue. Kwa sababu hata kwenye hiyo timu ambayo alikuwa nayo Nyeri leo, watu wangapi walizungumzia hiyo issue? Si ni mtu mmoja tu gavana Kahiga. Si ndo kabisa alizungumzia swala la Ruto, kuna mtu ni kama anakosanisha Rigathi na Ruto, huyu mtoto wetu hata angaishwa, si ni mtu mmoja. So lazima aelewe kwamba hii inahitaji timu nzuri, squad nzuri ambayo inaweza kumpa William Samoei stress. Kama so hivyo, akiendelea hivi then ni yeye atapoteza big time. Ruto, I mean, Rigathi Gachagua anatakiwa kujua hivyo. Yeye ndo atapoteza nini? Atapoteza big time. Lakini pia hapo hapo event ya Nyeri inatakiwa mpaka sasa hivi inatakiwa kumfundisha kitu Rigathi Gachagua kwamba bado hana team. Kwa sababu nimeona ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Facebook Rigathi Gachagua alijaribu ku mention wabunge ambao walikuwa pale, akajaribu kuandika majina ya wawakilishi wadi ambao walikuwa pale, gavana na naibu wake. Sawa, ikawa naona kuna watu wachache ambao walikuwa nao pale. But deep down ile team bado haijatosha. You know, let me tell you one thing. Rigathi kupigana na Naruto sasa hivi itakuwa ni vigumu. Ukiangalia Ruto, hata ukiachana na Mlima Kenya, ana ki-western flani kidogo. Sio vile, lakini in terms of viongozi sasa tunazungumzia. Unajua hii vita pia upigi tu eti sasa unaipiga na watu ambao wanakuzingira. Ni kina nani wanakuzingira? Umeelewa? Ana ki-figures. Ukimwangalia William Samoei ana team flani, ana watu flani ambao leo hii wanaweza wakamzungumza. Lakini sasa ukimwangalia Rigathi, nani anamsupport? Nani anakaa naye? Yaani ungeniambia leo kima ni chungwa anamsupport kabisa Rigathi Gachagua, tungesema ana watu kutoka Mlima Kenya. Lakini hata huko kwao Mlima Kenya hiyo ambao anazungumzia kwamba itampunish sijui nani akijaribu kufanya nini, hana watu wa kumsaidia kupiga hii vita. Hana watu, na hiyo event ilitakiwa kumuonyesha kwamba bwana ni kugumu sana. Lakini kitu kingine the reason why Gachagua anaweza kapoteza ni kwa sababu hii nafasi ya UDP. Let me tell you one thing. Nafasi ya UDP, hii ni nafasi ambayo Gachagua anataka, na tumwambie ukweli, anatakiwa kujua kwamba ilikuwa ni kama favor alifanywa na William Samoei Ruto. The reason why tunasema hivyo ni kwa sababu mnakumbuka vizuri wakati wanatafuta naibu wa William Samoei Ruto kipindi kile mwaka 2022. What happened ni kwamba majority walimpigia kura nani? Kithure Kindiki. Na yeye kutokana na 1-2-3 watu walikuwa wanataka sio nini na nini. Unaona, sio watu, lakini William Samoei Ruto alikuwa anataka nani na nani. Akapewa ile nafasi. Ikawa kwamba okay, sawa, tumekupa nini? Tumekupa nafasi. There was no problem. And nakumbuka siku 2-3 Mr. Kithure Kindiki kama alipotea hivyo, lakini akarudi akatupiwa mtama hivi, akarudi mbio mbio kwenye kibox cha William Samoei Ruto, akakubali kwenda nayo. So hii ni favor ambayo alifanyiwa Mr. Rigathi Gachagua, anatakiwa kujua hivyo. And blanda moja pia ambayo nimegundua anafanya Rigathi ni kwamba unajua unatakiwa kugrow, unatakiwa kukua kwanza wewe kama mwanasiasa. Tunaelewa background yake kidogo, tunaelewa history yake kidogo kwenye siasa. Hatua zake sio kubwa vile, unajua nini, akaingia akawa mbunge akatoka mbunge direct akawa naibu wa rais. So Rigathi Gachagua ukimwangalia vizuri utagundua kwamba kuna muda mwingi ambao ulipotezwa kwenye kumshabikia William Samoei, mimi Ruto. Lakini mwisho siku ukifuatilia vizuri, aliwaste time nyingi sana. Alitakiwa kujibuild kama Rigathi Gachagua toka chini. Usijibrand kama kiongozi wa Mlima Kenya. Usijibrand kama, you know, mtu ambaye yani yeye kazi yake ni kumlamba William Samoei Ruto. Hapana. Jibrand kama kiongozi peke yako. Assume sometimes ni wewe uko pale. Act, zungumza maneno ambayo yanaunga. Huyu ni mtu ambaye I'm very sure kitu ambacho hatuambiwi hapa. This is what we are not being told. Ukimwangalia vizuri Rigathi Gachagua kuna tabia fulani ambayo alikuwa nayo mpaka at some point ilikuwa tu vigumu Ruto kumwambia, but vilikuwa vinamwangusha kabisa William Samoei Ruto. Unakuta
unakuta huyu ni deputy president, lakini the only place anaweza enda ni Kirinyaga, Nyeri, Embu, si wapi. Hatusemi hivyo kwa sababu tunachukia, hatupendi kuona anaenda Mount Kenya, Mlima Kenya na sehemu hizo. Lakini tunataka kuona hizo movements za kiongozi ambaye ni naibu wa rais. Nataka kuziona hizo movements ambazo zinaenda sehemu zote. Umecover nchi nzima. Usikue mtu ambaye hata Ruto mwenyewe alikuwa na wasiwasi kwamba hata leo hii nikitoka huyu mtu nimemtuma hata Siaya kwa mfano. Crowd itakuwaje? Watu watabehave vipi? Unaona, kwa sababu hawa ni watu ambao umewatupa. Umeonyesha kwamba mimi ni wakule. Hauonyeshi au yani hakuna umsaidii William Samoei Ruto namna ambavyo inatakikana. But I know Ruto ni ugumu tu aliona kwanza kumwambia kwamba wewe Rigathi Gachagua bwana, sasa vipi? Mbona umejibrand hivyo? Mbona usitembee kila kona? Mbona usiunganishe? Unavotaka kuunganisha Mount Kenya tukataa, hiyo unaweza kuunganisha chini ya maji, lakini upande huu mwingine pia lazima unashughulikia. Ndio watu wakuone, watu wakuheshimu, watu waku unaona mwisho siku ina make sense. Lakini alivyojibrand Rigathi Gachagua at some point ilimletea noma sana. So point yangu ni hii hapa. Alitumia muda mwingi sana kumshabikia William Samoei. Alitakiwa kutumia muda mwingi kufanya nini? Kujibuild yeye mwenyewe. Unajibuild kiasi cha kwamba watu wanakupenda. Siasa ni hivi. Jibuild watu wakupende. Watu wakikupenda, trust me, wanasiasa wenzako watakufuata. Aya, jiulize kwa nini sasa hivi viongozi wa Mount Kenya hawako pamoja na Rigathi Gachagua. Ni kwa sababu Ruto alishamkalisha huko Mount Kenya. Huu ni mtu ambaye anaonekana alifanyiwa tu favor. Umeona? Hajatumia muda wake kujibuild, kujibrand, wacha watu wakuone hivi wanamuona. Ino ukiomuona Raila unaona, umuona Raila, utaki kuangalia nani yuko kando yake. Bora baba amesema, umeelewa? Ubrand, yani yeye ana brand. Hana hiyo brand, ndio maana unaona na sound weak. Hata akiongea sasa hivi mtu anamuona wewe vipi? Auwezi autoboi nini? Watu wanaanza kama hivi kumuona mtu ambaye bado kabisa afanye nini? Hawezi. So kitu ambacho anatakiwa kuambiwa kwamba nafasi yake hiyo anaweza kaipoteza kwa sababu hajabuild hiyo brand. Yaani mtu anaweza kukuuliza sasa kati ya Ruto na Gachagua nani anamhitaji mwenzake sana? Ni Rigathi anamhitaji Ruto sana. Ruto ana option ya kuchukua mtu mwingine na amwache. Yes, italeta vita, lakini anajua kurecover William Samoei, anajua kurecover. Umenipata mtazamaji wangu? So anatakiwa kupigia hesabu kitu ambacho nimezungumzia mtazamaji wangu. Lakini pia umesikia Kahiga pale, I hope si kosei jina. Umemsikiliza vizuri, anasema huyu hapa kuna watu ambao ni kama wanajaribu kumkosanisha Rigathi Gachagua na William Samoei. Nikwambie tu kitu Rigathi, wewe usione kwamba wewe ndo unataka unaibu wa rais peke yako. Kuna watu wengi tena ambao wanatokea hapo mlima wanataka hiyo unaibu wa rais. Na hiyo vita ukiianzisha, hiyo vita hautatoboa kwa sababu watu wengi wanamsupport nani? Wataenda na William Samoei na hataenda na wewe. Na Rigathi Gachagua anatakiwa kukaa akijua kwamba kuna watu wengi sana ambao wanamchukia na hawamkubali hiyo Mlima Kenya. So wakileta mchezo, kwani dakika ngapi toka huyu ingia mambo yanaenda hivyo hivyo? So anatakiwa kujua hiyo nafasi zetu kwamba ni yeye anaitafuta. Sio peke yake yeye ndo anaitaka hiyo nafasi, kuna watu wengine ambao pia wanaitaka, au sio? Lakini pia muhimu kabisa, Gachagua umsimpeleke spidi. Kahiga tunakuona, yule gavana wa Nyeri naona mnampeleka mtoto wetu nini sio nini. Let me tell you one thing, shida ya Gachagua ni moja tu. Unajua Gachagua ni mtu ambaye anataka kufanya anavyotaka. Yaani anachokitaka ndo anataka kufanya. Anasahau yeye ni naibu wa William Samoei Ruto. Nyinyi mnajua William Samoei Ruto vizuri. Huyu ni mtu ambaye mnamuelewa vizuri sana. Gachagua anatakiwa kukubali yeye ni deputy wa William Samoei Ruto. Na Ruto sio mtu ambaye atamcontrol. Trust me. Ruto sio mtu ambaye Gachagua kumcontrol William Samoei Ruto. Hiyo ndo kitu ambacho hawezi akakubali. Wawa anasemaga shares nini. Or do you know namna ambavyo hiyo statement ilikuwa inakasirisha sana Rigathi nani William Samoei Ruto. Mimi ndo anagawa, mimi ndo unagawa nini? Wewe unagawa nini? Kuna maneno hata ufai kuongea. Wewe ni naibu wa William Samoei Ruto. So unatakiwa wewe saidia tu Rigathi Gachagua. I mean saidia William Samoei Ruto. Wewe baki Rigathi Gachagua, panga mambo yako. Ukifikia level ya sasa kutoa maamuzi, itafika utatoa. Lakini bado hujafikia hiyo level.
fika hata hiyo level ya Kalonzo. Unaona hiyo level ya Kalonzo? Leo hii nikiingia Ukambani, afu Kalonzo ameniambia bana mimi nataka nikupe wabunge kama 15 hivi. Yaani ambao nikiongea wanasikiliza na na nikienda wananifuata. Bas hiyo level sasa. Mimi usiku na wasiwasi. Hapa Ukambani ukiingia nakupa. Na kweli ukiingia nakupa hata bila wewe, yani hata sio lazima uende yeye mwenyewe. Lakini pale kuna watu leo hii wakimshika hivi rigadi ya hizi akapumua. Nyoro, ichumwa, nani wale. Washikane tu vizuri. Itakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Mr. Rigadi. So in short, afike hizo levels za kupaza sauti, za kuja na idea na apinge kabisa Ruto na hivi. Amsikilize. But hivi ananyang'anywa chopa tayari. Akisha kunyang'anya chopa hivi inamaanisha tayari ashakuona mtu fulani ambaye there is nothing unamwambia. Bado haufiki level zake. Umeniona eh? Mnatakiwa kuona kitu ambacho Ruto anajaribu kumuonyesha. Hizo levels za kuamka tu na kuamua kitu na ifanyike unavota hizo level bado hujafika ndugu yangu. Na bana nimekuambia jibuild vizuri Rigathi. Unataka kujibuild. Jitafute, tembea uko wapi. Anakuona you are very weak. Wewe ukitoka Mount Kenya you are just nothing. Yani hauna kitu. Ukienda Ukambani nani atakusikiliza? Ukienda Coast nani hata? Afu chunguza, na watu wanatakiwa kumwambia Rigathi, chunguza tu maneno yako. Watu wasikudanganye hapa na truthful man. Utaongea vitu vingine ambavyo ni watu wa kwenu ndo wanafurahia, lakini sasa ukitoka nje watu wanazichukia hizo maneno ambayo una nani? Maneno hayo maneno ambayo unayazungumza. Umeelewa mtazamaji wangu? So counter attack ambayo ameifanya Rigathi bado haijamtikisa. Na kama kuna kitu kinamwambia eti hasa kitu ambacho wameongea, message ambayo wametupia William Samoei eti kuna namna fulani eti sasa imewatingisha. Bado. Bado ndo afikie hiyo level ya kuongea alafu UDA kama inatingika hivi. Ajibrand vizuri, ajitafutie team, viongozi tena kutoka huko kwao na sehemu nyingine tofauti. Aniambie tukitoka Nyeri apeleke hata Busia, niambie hata wabunge tu watano ambao wako nje watamfuata. Labda ambao wanatafuta pesa, but sio real. Raila leo amesema baba wino njoo. Kale bamisi njoo. Senator Sifuna kuja. Ledama njoo. Hakuna, sidhani kama kunayo, si ndio? So unaweza kaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments kama unahisi there is something ambayo jamaa amemtingisha na William Samoei. I mean Rigathi Gachagua amemtingisha na William Samoei. Chia hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Nichukue nafasi hii hapa kuwashukuru wote familia ya Double Updates kwa kazi nzuri ambayo tunaendelea kumfanyia mzee Pascal. Pascal anatoka Nyando Kisumu, miongoni mwa sehemu ambazo ziliathirika pakubwa na mvua ambayo ilishuhudiwa hapo nyuma. Tumejenga mpaka sasa hivi tumefika hapa, lakini hatujafanikiwa kutengeneza ukuta kwa sababu hatujapata hela za kwenye kununua fitos. Fitos zinatakikana hapa and tunahitaji kama 3,500, alafu 500 ya kutransport. Inamaanisha tunahitaji kama 4,000 hapo. Alafu pia milango, sio milango lakini mlango. Tunadaiwa mlango moja. Sasa tukifanikiwa kupata mlango na hizo fitos na dirisha moja au mbili kama itawezekana, mimi naamini tutafanikisha hii hapa. Kwa hiyo tunahitaji kama 15,000 tuimalize shughuli hii hapa ya mzee Pascal, and I'm very sure hii hapa itawezekana kwa sababu tumefanikisha sehemu nzito na kubwa zaidi tumefanikisha. Kwa hiyo tukipata 15,000 I hope tutaimaliza, and I'm very sure tutaimaliza. So kama umeguswa na hii hapa na unatamani kuona mzee Pascal nyumba yake imeisha, bado tunafanya contribution, tunatoa kidogo chetu ambacho tunaweza tukafanikiwa. Hata kama ni 50 tunafanya 50 bob challenge kama tunaweza kufanikiwa. Let's do it ili mzee Pascal naye nyumba yake ikamilike. Afu baadaye nitamtembelea, by the way, tutafanyia ka shopping kadogo, and I'm very sure hii hapa tutaimaliza vizuri. So kindly guys, tufanikishe hii hapa ili tuimalize. Asanteni.